بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuko katika tafsir ya suratul Kauthar baada ya kuitafsiri suratul Kafirun na kuona mafunzo yaliyopatikana katika sura yenyewe. Suratul Kauthar ni sura yenye aya tatu. Ni moja kati ya sura ambazo ni mfupi sana katika Qur'ani tukufu. Suratul Kauthar ni sura iliyoteremka Maka. Wanavyoona wasema waqad tahaddathat an fadlillahi al-azim, na sura imezungumza fadhila za Mwenyezi Mungu kubwa. Ala nabiyhi al-karim, juu ya nabii wake mtukufu. Bi'ta'ihi al-kathir, kwa kumpatia yeye mengi. Wa ni'amil azimati fi dunya wal akhirah, na neema kubwa za duniani na akhirah. Ja'alahu Allahu azza wa jalla karamatan li nabiyhi, wanavyoona wasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kajalia kumteremshia mtume sallallahu alayhi wasallam sura hii na kumwambia inna a'tainaka al-kauthar, ni karama kwa nabii wake, kwa maana ni utukufu. Wa bisharatan lahu, na ni bishara kwake. Wa li ummatihi min ba'dihi, na umma wake baada yake. Thumma rattaba ala dhalika al-wa'da al-'azima, kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika sura akapanga wa'd au ahdi yake kubwa. Al-amra bis-salati wal-ibada, amri ya swala na ibada. Pale Mwenyezi Mungu alimwambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, wal-wa'da bin-nasri wat-ta'yid, kisha akampa ahdi ya nusra na ta'yid. Kwa hivyo pia hii sura suratul Kauthar inampa mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi ya nusra na vile vile ta'yid,
tayid ni Mwenyezi Mungu kumuayid kwa kumpa nguvu juu ya adui yake. Wahuna kisha wanavyoni kwenye uchangulizi wa sura anasema na hapa wasafa ma manahahu rasulahu min alkhairi walbaraka, amesifu Allah kwa kile alichompa mtume wake kutokana na khairi na baraka. Fadhakara akataja annahu a'tahu alkauthara, kwamba yeye Mwenyezi Mungu amempa mtume Kauthar. Na hii Kauthar ni nini? Kwa mujibu wa wanavyoona wa tafsiri walivyozungumza, sema wa huwa alkhairul kathir, nao ni khairi nyingi, yani hiyo Kauthar ni khairi nyingi. Walhirsa ala salati wa dawamiha, pia akataja Mwenyezi Mungu pupa juu ya swala na kudumu kwake kwenye swala. Fasalli li rabbika anha. Walikhlasa fiha, na kufanya ikhlasi katika hizi ibada zilizo tatu. Kwa hivyo utaona ni sura yenye aya tatu, lakini juu ya kuwa ni sura yenye aya tatu yaweza ikazalisha mihadhara zaidi ya mitatu. Ni sura yenye aya tatu yaweza kuzalisha mihadhara zaidi ya mitatu. Watasadduq ala alfuqara, pia hii sura imezungumza Mungu kutaja kutoa sadaka juu ya mafukara. Sasa sikiliza, ikiwa hapa tu kwenye mukaddima ataja Al-Kauthar ni al-khairul kathir, ni khairi nyingi, wanavyoni wasema kwanza tafsir ya Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi amesema wa min al-khairatil kathira allati u'tiyaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika khairi nyingi ambazo amepewa nabii sallallahu alayhi wasallam, katika khairi nyingi ambazo amepewa nabii sallallahu alayhi wasallam fi dunya, katika dunia ma thabata fi sahihain, ni lile lililothubutu kwenye sahihi mbili, sahihu al-Bukhari wa sahihu Muslim, min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, kutoka kwa hadithi ya Jabir radhiyallahu Allah ziwe kwake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qaal, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Tuangalie kwanza khairi nyingi alizopewa mtume, kwa sababu hapa tumepata inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupatia wewe khairi nyingi sana. Na tutaona nakala ya wanavyoni, lakini tushike khairi nyingi sana. Hapa Uthaymeen azungumza khairi alizopewa mtume sallallahu alaihi wasallam katika dunia kwa mujibu wa hadithi iliyoko kwenye sahihu Bukhari wa sahihu Muslim, min hadithi Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, asemaje mtume? U'titu khamsa. Sasa tutataka kuzihesabu hizo khairi kwanza alizopewa mtume sallallahu alaihi wasallam. U'titu khamsa, nimepewa mambo matano. Mtume asema nimepewa mambo matano. Lam yu'tahunna ahadan min al-anbiya'i qabli, hajapewa mambo matano hayo yoyote katika manabii kabla yangu mimi. La kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahri, nimepewa nusra ya uoga kwa mwendo wa mwezi mmoja. Kwa maana Mungu amempa mtume nusra, ama amempa mtume ta'yid, amemuayid kwa kumuondoshea uoga kwenye moyo wake kwa mwendo wa mwezi. Hata kama atakuwa katika safari msituni jangwani kipindi cha mwezi mzima, hakuna kitu chochote kwenye moyo wake ambacho kinapita kitu kinachoitwa hofu. Hakupewa yoyote katika manabii kabla yake. Na ni kweli, jipime wewe uko safarini, na safari iwe sasa ni ya mguu, wapita pita zile barabara za panya panya, unakuwa wapita wewe, lakini kwenye roho yako umeangika jambo gani? Kwenye roho yako huwa umeangika nsasa nsasa, kwa maana laweza kukutokea lolote.
hapa katika aliyopewa mtume katika jumla ya khairi nyingi tunazozitafsiri, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadan min al-anbiya'i qabli nusirtu bir-ru'bi masirata shahr, nimepewa ta'yidi na nusra kwa mwendo wa mwezi mzima, huwa nasafiri na sina uoga. La kwanza, waju'ilat li al-ardhu masjidan wa tahura, na nimefanyiwa mimi hii ardhi kuwa ni msikiti na ni tahara. Kwa hivyo ardhi ni msikiti na ardhi ni tahara. Usione ya kwamba msikiti ni majengo, hungia katika jumla ujenzi ukawa ni msikiti. Lakini hapa sema nimefanyiwa mimi ardhi kuwa ni msikiti na tahara. Fa ayyuma rajulin min ummati, mwanamume yoyote katika umma wangu, mwanamume yoyote katika umma wangu, ama mtu yoyote katika umma wangu, adrakathu salatu falyusalli, akakutwa na swala aswali tu popote. Sioni ya kwamba sisi huwe kwa ardhini, huwe kwa safarini, tukirudi kutoka safari wa nyudhuru nyingi, mtu pengine hakuswali siku tano. Ya kwamba mbona wewe hukuswali kwa safarini? Sema hapana, ruti zangu ni ndefu sana. Kumbe mtu akiwa na ruti ndefu huwa si wajibu kwake kuswali. Sawa sawa? Si hivyo. Unaswali. Ardhi ni msikiti na ardhi ni tohara. Yoyote katika umma wangu atakayekutwa na swala popote ni aswali tu. Mafumu? Ni uswali. Upate maji usipate maji, pata maji ahlan wa sala. Hukupata maji, imewekwa badala ya maji. Ni bora wewe kipindi kikikuingilia na uko safarini uswali kwa kuitwabik hii hadithi ya kwamba nimefanyiwa ardhi kuwa ni msikiti na tahara, mtu yote atakayepatwa na swala katika umma wangu na swala. Hilo ni la ngapi jamani? La pili, wa utitu shafa'a, na nimepewa shafa'a mimi. Shafa'a ni utetezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutetea, kushufaia watu siku ya kiyama. Na hii shufaa ni kubwa aliyopewa mtume, na mlango wake ni mpana sana. Nimepewa. Wa uhillat liya almaghanima, nimehalalishiwa mimi ghanima. Ghanima ni nini? Tulizungumza kwa urefu katika tafsiru suratil Anfal. Ghanima ni mali yanayopatikana katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Kiachwacho na makafiri ni ghanima, ni haki kwa Waislamu, kahalalishiwa mtume. Na ghanima kwa waliopita hawakuhalalishiwa. Ipatikanacho kwenye vita kwa umma uliopita na kwa mitume iliyopita ilikuwa si halali kwao matumizi, bali kwa mtume kahalalishiwa. Hata warembo wa kikafiri walonyakwa kwenye vita, baada dhalika utapewa bahashishi yako. Ni milango huwa mpaka isomwe. Kwa hivyo ghanima haitwi ghanima kupata mali yoyote kinyume na mapambano ya vita. Ndiyo fiqhul Islam, na ndiyo fiqhul Quran, na ndiyo vitabu vya sharia. Sasa ukinipa ghanima kwa nchinjo mwingine yoyote, mimi Bahir, sikusikizi, sikukubali. Ukinambia Mkristo atapita na miniskirt pale na poti lake na bonge la simu, atoki kijana cha Kiislamu anyakulie kisha aseme ghanima, hiyo ni ghanima fake yako ya kikora. Au naweza kusema kwamba umefanya wizi kwa kivuli cha ghanima. Lazima mambo ya Qur'ani yawekwe wazi, kwa sababu ukifunguliwa mlango huo, ingekuwa umefunguliwa mlango wa wizi wa mabarobaro wa Kiislamu.
watu kama barabarani mtu pengine ni khamsu salat lakini amepata fatwa kwa shekhe ya kwamba ukinyakulia kafiri kitu chochote kwako ni ghanima. Sasa akimaliza swala huenda barabarani akawa hapitwi na Mkristo, hapitwi na yote, hunyakua tu kwa jina la ghanima, ni makosa. Kuna al-ghanima, al-ghanaim, kuna al-fei, kuna al-jizia. Zote hizo zimezungumzwa katika Qur'ani tukufu zinazoambatana na vita vya Kiislamu. Ilikuwa kuna umuhimu sana mtu kujua haya. Jizia ni nini? Fei ni nini? Ghanima ni nini? Kila kitu kingewekwa pahala pake. Sasa ghanima haikuhalalishwa kwa manabii waliopita, ikahalalishwa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika yale akheri nyingi alizopewa Mtume ambazo tutazihisabu tutakazozipata. Kisha akasema wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, na nabii alikuwa akitumwa kwa watu wake haswa. Wa bu'ithu ila an-nasi 'amma, na nimetumwa kwa watu wote. Hani mambo matano nimepewa, hawakupewa yoyote katika manabii waliokuwa kabla yangu mimi. Ni katika khairi hizo, si katika khairi? Nami huwa khairi, au sivyo? Ndipo Mwenyezi Mungu sasa, inna atainakal, hakika tumekupa wewe khairi nyingi. Hizo ni katika khairi. Kabla ya hii ni hadithi iko kwenye Bukhari namba 335 na Muslim namba 522. Watanifanye ufafanuzi kidogo. Asema hadha min alkhair alkathir. Hii ni katika khairi nyingi sana. Limadha? Li anna bi'thahu ila nasi amma, kwa sababu kutumwa kwake kwa watu wote. Yastalzimu an yakuna aktharul anbiya'i, italazimika wawe wengi katika manabii. Atba'a ni wafuasi, italazimika wengi katika manabii wawe ni wafuasi. Wa huwa kadhalika, na ni hivyo hivyo. Fahuwa, basi yeye Mtume, aktharuhum atba'an alayhi salatu wasalam, ndiye mwingi wao zaidi wa wafuasi. Rehma na amani zimshikie Mtume, ndiye mwingi wa wafuasi kuliko manabii wote. Wa min al-ma'lum, sikiliza wanavyoni na katika yanayojulikana, annadalla ala al-khairi kafa'il al-khair, ni kwamba mwenye kujulisha khairi kama aliyotenda khairi, ukajulisha khairi kama ulotenda khairi. Addalu ala al-khairi kafa'ilihi, mwenye kujulisha mtu khairi kama alofanya khairi. Hivi nakwambia, akauliza mwenzako tapata wapi msikiti wa kuswali asr, hajui, ukamjulisha tu fuata barabara kadhaa, krosi kadhaa, krosi kadhaa, akaupata msikiti kama ulongea msikitini kuswali, gale anaema ya Uislamu. Ukamjulisha mtu hii ni ploti hapa tayari ataka kujengwa msikiti, mara akaja akamwaga kama wewe uliomwaga ile lori ya mtanga, mara lori ya sampulia. Namna tunavomiminiwa khairati kwa machache tunayoyatenda. Fadhila za Mungu kwetu ni nyingi, na fadhila za Mungu kwa Mtume Muhammad ni nyingi na ni kubwa. Wa kana fadlullahi alayka, na ikiwa fadhila za Mungu ni kubwa kwa Mtume, basi ndio fadhila za Mungu ni kubwa kwetu. Ni kweli billahi wa Islamu wa tukufu, tulioko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutendayo ni machache mno kuliko tulipwavo. Malipo tunaolipwa ni mengi kuliko tunayoyatenda, na zote zaingia katika fadhila za Mungu na ukarimu wake, na kutupa sisi ufahamu ya kwamba huwezi kuwa mkombozi wa kukomboa lolote katika neema za Mungu wala katika malipo ya Mungu. Akikupa malipo kwa ihsani yake na rehma zake na fadhila zake, na kwa kuwa umesalim amri alilokuamrisha umentendea, akakupa mengi.
ndipo na mtume akaambiwa nimekupa wewe khairi nyingi sana. Addalu ala alkhairi kafaili walladhi dalla ala hadhihi al-ummah al-azima. Sikia, na yule aloajulisha umma huu mkubwa mtukufu, allati faqatil umam, umma ambao umekuwa juu kushinda umma wote, kathratan, kwa wingi, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ni nani? Ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha, kwa misingi hii, fayakunu lirrasuli alaihi salatu wassalam, ikhwat al-iman, atakuwa anayo mtume sallallahu alaihi wasallam, min ajri kulli wahidin min ummatihi nasibun, ujira wa kila mmoja katika umma wake pana fungu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu niambie, atakuwa mtume amebeba neema ngapi na malipo mangapi kutoka kwa Mola wake mlezi? Ni haki Mungu umwambia inna a'tainaka al-kauthar, manabii wote ni atba, ni wafuasi. Ikiwa manabii wote ni wafuasi, kila nabii kalingania kwa umma wake, Nabii Muhammad katumwa kwa umma wote, ina maana khairi yote ikajulishwa na mtume Muhammad. Sasa kila linalotendwa na mwanadamu kwenye lolote linaloingia kwenye maana ya khairi, wewe ukilipwa thawabu, fungu huenda kwa nani? Kwa mtume Muhammad. Ni kweli inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa sisi wewe khairi nyingi sana. Waislamu watukufu, hapa nenda katika kinyume, mwanzilishaji wa lolote likiwa jema ama likiwa ovu, likiwa jema ama likiwa ovu, huhisabiwa ni mwanzilishi. Sasa likibunika ovu ama likibunika jema, wewe tayari ushafunguliwa akaunti yako ya kila analofanya yoyote kwa ulilolijulisha jema, ama kwa kila alilolifanya yoyote kwa alilolijulisha uovu. Waislamu, kuna watu wamebeba ulimwengu wa madhambi ya watu, kuna watu wamebeba ulimwengu wa madhambi ya watu, kuna na watu wamebeba ulimwengu wa mema ya watu kwa kudulisha tu khairi. Chukua mfano hadithi sahihi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema hakuna yoyote atakayeuliwa kwa dhuluma, hakuna yoyote atakayeuliwa kwa dhulma toka ulimwengu uanze, isipokuwa fungu la dhambi la aliyeua kwa dhulma kwenda kwa mtoto wa Adamu aliyesababisha sunna ya uuaji wa dhulma kwenye mwanzo ulimwengu huu. Hebu niambia, kuanzia siku hiyo mpaka leo, aangushwa ikidhulma, tayari ana nini? Ana sehemu, subhanallah. Na leo dunia tulionayo, hauliwi mtu mmoja, kwa siku hufa mamilioni, na kila aliyeuliwa kwa dhulma kuna fungu la dhambi huenda kwa mtoto wa Adamu. Hatuko huko, tuko kwenye kinyume, ili mambo yawe wazi zaidi. Litakiwalo ni uanzilishi wa kheri, anzilisha la kheri japo kwa kujulisha hata usitende. Likitendwa ndio ulotoa ulimi wako kwenye jambo la kheri, afanyaye yoyote una fungu lako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha angalia, wa min alkhairi alladhi u'tiyahu fil akhirah. Hapa nimewapa mfano wa hadithi sahihi, khairi alizopewa mtume katika dunia, na khairi aliyopewa mtume kesho akhira, almaqam almahmuda, ni kile cheo kizuri. Almaqam almahmuda, ni cheo kizuri ambacho kilikuwa kikiombwa na wengi na manabii wengi. Wa minhu shafa'at al-udhma, na miongoni mwa khairi nyingi alizopewa mtume ni ile shafa'a kubwa.
فإن الناس في يوم القيامة mwenye kufafanua asema hakika watu siku ya kiyama yalhaquhum min alqurabi walgham watafikiwa na mazito na gham dhiki mazito na dhiki mala yutiqun ambao hawawezi watafikiwa watu siku ya kiyama na mazito na dhiki wasioweza kubeba sasa fayatulubuna shafaata watataka shafaa kwa maana watataka utetezi watataka kutetewa fayatuna ila adam watakuja kwa adam watamjilia adam thumma nuh kisha mjilie nuh thumma ibrahim kisha wanjilie ibrahim thumma musa kisha wanjilie musa thumma isa alayhi musallam kisha isa wote amani iwe juu yao hapa sikueleza ufafanuzi wa hadithi yenyewe lakini mafhumi yake ni hivi wataenda wamtake Adam walete utetezi Adam awajibu si pahala pangu mimi mwenyewe na yangu waende kwa Nuh jawabu iwe hivyo hivyo Ibrahim Musa Isa alayhi salam حتى تصل الى النبي صلى الله عليه وسلم بقى ufike kwa mtume صلى الله عليه وسلم shafa hii takapofika kwa mtume صلى الله عليه وسلم fayaqum atasimama mtume wayashfa na atatetea wayaqdi Allah تعالى بين العباد بشفاعته na ahukumu sasa apitishe hukumu Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa waja wake kwa shafaa yake sallallahu alaihi wasallam kisha hapa wanaviona anatambia wa hadha maqamun yahmadul awwaluna wal akhirun kisimamo hiki cheo hiki wanakisifu wa kwanza na wa mwisho kama kwamba ni cheo ambacho wengi wanakihimidi lakini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kamjalia mtume sallallahu alaihi wasallam ni jumla ya khairi na kwa mujibu wa 79 suratul Isra Allah tabaraka wa taala amwambia mtume asa an yab'athaka rabbuka maqaman huenda Mwenyezi Mungu akakufufua wewe mola wako mlezi kwenye cheo kizuri na cheo kizuri kikubwa maqaman mahmud ni kupewa shafaa kubwa iliyokataliwa na wengi na akalengeshwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kweli ni katika khairi nyingi lidhalika Mwenyezi Mungu amwambia inna a'tainakal kauthar waislamu watukufu idhan wanaviona watuambia alkautharu yani alkhair alkathir kauthar inamaanisha khairi nyingi wa minhu nahru alladhi na miongoni mwake ni ule mto ambao fil jannati utakuwa peponi pana mto peponi fanahru alladhi fil janna ule mto ulioko peponi huwal kautharu ndio kauthar la shakka hauna shaka hakuna shaka wanavyoona sema wayusamma kauthara na ule mto ulioko peponi unaitwa kauthar lakinahu laysa huwa faqat lakini si huo mto peke yake الذي اعطاه الله نبيه محمد صلى الله عليه وسلم ambao Allah amempa nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam min alkhair ni kwa kuwa kuna na khairi nyingine nyingi alizompa mtume sallallahu alaihi wasallam waislamu watukufu ona mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dhiki alizopata katika njia ya da'wa yake kikenda kikasadifu kipindi kufiliwa na vipenzi vyake kama Bi Khadija kama ammi yake Abu Talib kwenye mwaka mmoja na vishindo alivyovipata vya Makuraish mawe Twaif kapigwa mwaka huo huo ikawa mtume sallallahu alayhi amekuwa katika matatizo ya kimitihani ikawa mpaka mtume aliwaza na kuliwazwa kuondoshwa alipo alipopata matatizo kupelekwa sehemu ambao sio na ni kweli hata wewe hutatizika pahala ukasema
wacha niondoke siku mbili tatu ni nsiweko hapa pahala penye matatizo au si mimi nilitatizika au sivyo nitatizika mwajua niliondoka kanda zangu Pemba kafanya madarasa yangu Pemba huko kisha kamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dawa hii ambayo unaifanya Mwenyezi Mungu zidi kuimakinisha akili yangu kwa sababu niko confused kweli kweli mitihani ya vijana kweli kweli kule kule signal ikaja wewe umecheguliwa pia mwaka huu kuwa dhuyufu khadimi harameni sharifeni umecheguliwa kuwa jumla kuwa wawageni wa msimamizi wa misikiti miwili mitakatifu kwa hivyo simalize siku Pemba kageuza dira kangia Mombasa siku ya kwanza siku ya pili Nairobi usiku niko zangu Makkatul Mukarram akili yangu ikapo akija niko safi paka sasa alhamdulillah ina maana gani ina maana pale utatizikapo ili utulie hii roho yako ondoka pale penye ukorofi ondoka kidogo pale penye wakorofi au si sasa mtume sallallahu alaihi wasallam kakorofika kweli kweli na kakorofishwa na wakorofi Allah tabaraka wa taala kampaza subhana alladhi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa mashallah kisha kutoka Masjidul Aqsa ila samawati al-ula mbingu saba mtume sallallahu alayhi wasallam atembezwa mpaka kenda kafaradhishiwa swala tano na akazungumza kwenye maeneo ambayo hafiki yoyote maeneo hayo lakini mtume sallallahu akafikishwa na akazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukaribu sana sana na akafaradhishiwa swala tano na akaletwa hakuja pambazuka hivyo akaja na zawadi za kutoka mbingu ya saba swala tano ni khairi nyingi hizo kao si khairi nyingi ndipo hapa akamwambia inna atinakal kauthar hakika tumekupa wewe khairi nyingi tena mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikhwata almustami'un atumia uslubu ta'zim wala azamata min Allah anatumia uslubi wa kujiadhimisha na hakuna adhimu wa kumshinda Mungu kutumia uslubi wa kujiadhimisha si kusema hakika yetu sisi tumekupatia wewe khairi nyingi nani na nani aloshirikiana na Mungu kumpa mtume khairi nyingi si ni Mungu peke yake lakini katumia uslubi wa ta'zim wingi hili na tumelizungumza na imekuja kwenye munasaba hili latufundisha sisi ya kwamba waweza kujiepusha na kiburi na ujauri kwa dawa hii ya uslubi huu hata kitu kama umefanya peke yako zungumza kwa shirika ili mwenye kusikia asikie kwamba kuwa nyote mumefanya itakutakasa wewe na kitu kinatuitwa anania na anania ni ana na wanavyoni waheshimiwa natuambia ana mwanzo ilifunguliwa na akbaru mutakabbirin wa akbaru mutaghatrisin wa huwa iblisa alayhi laanatullah alladhi qala ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin ufunguo wa kiburi na ujauri wa mimi ulifunguliwa na ibilisi aliposema kwa mimi ni bora kuliko yeye nani adamu umeniumba mimi kwa moto na ukamuumba yeye kwa nuru kisha kapiga kiasi fake kaleta mizani fake ya moto kuwa bora kuliko udongo nani alomwambia kipimo hiki ni kipimo cha mawazo yake sasa mwanadamu hususan muislamu haitakiwi awe ana tu mimi ona ule msikiti wanaoswali watu Bakarani mimi ndio nilojenga
Waona ile madrasa pale wanaosoma watu bakara, mimi ndio nilijenga. Haitakiwi hivyo, sisi. Sema sisi. Alhamdulillah, muona wanafunzi wote hawa, sura za ngara za wanafunzi. Mashallah, hawa wote ni wanafunzi wetu. Hawa ni wanafunzi wetu. Hapana, hawa wanafunzi wangu. Wewe ni nani? Wanafunzi wangu, lugha ya kibri, lugha ya kijauri tuwafundishwe. Vipi tunafundishwa? Allah tabaraka wa taala alikuwaweza kumwambia Mtume sallam, ana a'taituka kauthar inna anzalnahu. Alikuwaweza kusema ana anzaltuhu, au sivyo? Wala haulizwi lao angesema hivyo, lakini atufundisha sisi venye kupenda masifa. Lakini sisi ni watu wa miji sifa tu. Paka Qur'ani inasema kwamba kwa watu kupenda kumasifa, huweza wewe ukataka kusifiwa kwa usilolifanya. Hatuna watu hawa vaetele duniani. Duniani tele watu. Hukufanya husema wewe ulofanya. Fanya nao useme sisi tulofanya. Mafhum? Wa yuriduna an yuhmadu bima lam yafalu. Lidhalika Mwenyezi Mungu sema inna a'tainaka al-kauthar. Na ni kweli hizo ni khairi nyingi. Muhammad Ali Sabun fi safwatihi juzu ya 3 juzu ya 4 safha 100 asema hivi. Mwenyezi Mungu kwenye aya ya kwanza kumwambia Muhammad inna a'tainaka al-kauthar, al-khitabu lirrasuli sallallahu alayhi wasallam. Khitabu hii, maneno haya yamlenga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yamlenga Mtume kivipi? Takriman limakamihi rafi'i wa tashrifa, kwa kutukuza, kwa ukarimu wa kile cheo chake cha juu na kwa utukufu. Ei, kwa maana nahnu a'tainaka ya Muhammad, hakika yetu sisi tumekupa wewe Muhammad, alkhaira alkathira, khairi nyingi, addaima, tena zenye kudumu, zenye kuendelea, fi dunia wal akhira, katika dunia na akhira. Leo hayo mambo matano alopewa, tena si hayo tu, na kuna mambo chungu mzima. Tumefahamiana sana? Wewe tia haya. Karamat, zile karama zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, weka ni katika neema nyingi na katika khairi nyingi alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hasiana karama? Naam, alikuwa na karama. Kitu chakula kichache kikiliwa na watu wengi, mkarama si karama hii. Sasa hiyo katika karama aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika khairi nyingi alizopewa, hizi anazozisimulia Allah tabaraka wa taala kwa kumkhutubu. Haya ni maneno ya Muhammad Ali Sabun. Wa min hadha alkhair, kisha akasema na miongoni mwa khairi hii, naharul kauthar, ni mto wa kauthar. Kuna mto peponi unaitwa Kauthar. Ana Abi Bishr kal, Abi Bishr asema sa'altu Sa'id ibn Jubair, nilimuuliza Sa'id ibn Jubair anil Kauthar, kuhusu Kauthar, hii Kauthar ni nini? Watu walikuwa wataka ufafanuzi. Faqala, akasema Sa'id ibn Jubair, huwa alkhairul kathiru, ni khairi nyingi, alladhi atahu Allah, ambao Allah tabaraka wa taala kampatia yeye. Asema huyu bwana Bishr, faqultu li Sa'id, nikasema kumwambia Sa'id, inna kunna nasma'u annahu nahrun fil janna, hakika yetu sisi tulikuwa twasikia kwamba Kauthar ni mto peponi. Faqala Sa'id ibn Jubair, akamjibu, huwa alkhairu alladhi a'tahu Allah iyyahu, hiyo ni khairi ambayo Allah kampatia khairi hiyo. Kwa hivyo si hiyo tu, miongoni mwa khairi nyingi alizopewa Mtume ni hiyo Kauthar. Kauthar ni mto, ni jina la mto peponi. Mwenye kunywa maji ya mto huo hatashikwa na kiu abadan, kwa mujibu wa hadithi zilizo sahihi, isikome. Pana na haudhi, alhaudh, birika hilo,
Huu ni muhadhara wa kesho kuwatofautishia al-Kauthar wal-Hawd na maji yaliyoko kwenye Hawd yameunganishwa mapipe ya kutoka wapi ili tuwe ala bayinatin min al-amr. Ikizungumzwa Hawd, watu watakunywa kwenye birika la Mtume na kutatokea watu nyuso zinang'ara, zinang'ara kana mfano wa mataa, na ni gurupu la watu liwe limeelekea kwenye birika hilo. Ashushwe Jibril amwambie Mtume SAW, waambie huo mkao ulielekea kwenye hilo birika, suhkan suhka, kwa maana mbali mbali, nendeni msikurubie hapa. Kwani hujui wewe Mtume walioyazusha baada ya kuondoka kwako? Hatari za bid'a hizo. Kumbe hatari ya kunzushia Mtume, wenda fukuzwa kwenye birika ambalo ukinosa hapo hushikwi na kiu abadan, na amri itoke juu, fukuza mbali mbali, kwani wewe Mtume hujui waliozusha baada ya kuondoka kwa. Hani tafafanua kwenye tafsiri ya kesho kwa hii sura iliyokusanya aya tatu. Fakultu li Said, asema nilisema kumwambia Said, kunna nasma'u annahu nahrun fil janna, tulikuwa twasikia kwamba Kauthar ni mto peponi. Faqala huwa alkhairu alladhi a'tahu Allahu iyya. Ibn Abbas katika tafsiri ya Ibn Jarir Tabari yeye asema al-Kauthar ni kweli, al-khairul kathir ni khairi nyingi, na Ikrama ni katika wanavyoni wa tafsiri akasema al-Kauthar huwa al-khairul kathir, Kauthar ni khairi nyingi. Sikiliza, wal-Qur'anu na Qur'ani, Kauthar al-Qur'anu, akaitia Ikrama kwamba Qur'ani pia ni nini? Kauthar. Wal hikmatu na hikma sunna pia ni Kauthar. Mafumo ikhwa, hapa hakupingiki, hakika tumekupa wewe khairi nyingi. Khairi, kuna khairi kama Qur'ani. Qur'ani ni khairi katika jumla ya khairi aliyopewa Mtume SAW. Kwanza kuteremshwa Qur'ani kitabu bora katika vitabu vya mbinguni. Kisha ikateremshwa Qur'ani kwenye mwezi bora katika miezi ya mwaka. Kisha ikateremshwa Qur'ani kwenye kipindi bora katika vipindi vyote. Kisha ikateremshwa Qur'ani kwa mtume bora kushinda mitume yote. Mafumo? Kisha ikateremshwa Qur'ani kwa umma bora kushinda umma wote. Itatoka vipi Qur'ani isiingiane kama alivyosema Ikrama, al-Kauthar al-Qur'an pia ni Qur'ani, wal hikmatu na sunna. Sunna ni maneno yake Mtume, ni hadithi zake. Sunna ni kunena kwake, kutenda kwake. Sunna ni kukubali kwake Mtume kunenwe mbele yake anyamaze, ama kutendwe mbele yake anyamaze, ndio sunna. Sunna imekuja kufanya ufafanuzi wa Qur'ani kwa amri ya Mungu, tumekuteremshia wewe Qur'ani ili uwabainishie watu, ili uwafafanulie na kuwatafsiria watu malengo walioteremshiwa kwenye Qur'ani. Mtume akasimama akafanya bayan, akatufundisha swala tano swaliwa hivi. Qur'ani imezungumza tu jumla, Mtume kafanya ufafanuzi na mengi na mengi na mengi. Vipi isiwe Qur'ani ni katika khairi nyingi, na vipi isiwe sunna yake hikma ni katika khairi? Ikrama yeye asema hivyo. Wa qala, kisha akasema tena Ikrama, ma utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-khairi wan-nubuwati wal-Qur'an. Ma utiya an-nabiy, ma mausul, ni kile alichopewa nabii kutokana na khairi na unabii na Qur'an. Unabii, kwa hivyo yeye Mtume unabii ni khairi, si khair? Ni khairi ikhwata al-iman.
Abdullah ibn Masud asema na maneno yake yamenaswa na Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika Alamul Muwaqqi'in. Asema hakika Mwenyezi Mungu alitazama kwenye nyoyo za waja akaupata moyo wa Mtume Muhammad ndio moyo bora kushinda nyoyo zote akamchegua kwa Mtume. Kisha akatazama kwenye nyoyo za waja baada ya moyo wa Mtume Muhammad akapata nyoyo za maswahaba ndizo nyoyo bora kuliko nyoyo zingine akawachegua kuwa marafiki na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo mtu takawe na adabu na swahaba. Si mchezo kwa wewe upite ukashifu maswahaba tu tukana maswahaba tu. Mafahamu? Hawa akapigwa tarbini na Mungu na akamchegulia Mtume kuwa ndio maswahiba wake na marafiki zake kusimama kupigana jihadi na yeye kwa mujibu wa kauli Abdullah ibn Mas'ud. Sasa hebu simama hapo tu. Mtazamo wa Mungu kwenye nyoyo za waja au chegue moyo wa Mtume Muhammad kuwa ndio moyo bora ampe risala. Wallahu a'lam haythu yaj'alu risalata. Kisha kucheguliwa huko jamani, umecheguliwa na Rabbul Izza Jalla Jalalu alladhi stawa fauka arshi, ndiye alochegua. Kwa nini isiwe ni khairi? Kisha akawa ni khairu khalqillahi ajma'in, Mtume akawa ni bora kuliko viumbe wote na mitume wote. Ni haki Allah tabarak wa ta'ala hapa kumukhutubu kumwambia inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupatia wewe khairi nyingi sana. Waqala, kisha kasema Ikrama, al-khairu alladhi a'tahu Allah, khairi ambayo Allah kampa mtumi, an-nubuwata wal-islam, ni unabii na uislamu. Haipingani wallahi. Naam, uislamu ni khairi kwa mtume, bali hata uislamu ni khairi kwetu. Leo ni khairi ngapi ambazo ziko kwetu kwa miminiko wa khairi nyingi alizopewa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni kweli tuna khairi nyingi tumezipata kwa kutumwa kwake mtume Muhammad. Wewe hujui ya kwamba wenye Hamzia wasema wa idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u, Mungu akimtuma mtukufu kwa watu na watu tukuka wakawa watukufu. Leo tumekuwa watukufu kwa kutumiwa sisi mtukufu. Hiyo kwetu ni khairi si khairi? Lakini khairi hii kwanza kapewa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Qurani sisi pia tutahutubu kwa kuwa ni ummata Muhammad, kuntum khaira ummatin ukhrijat lish ukhrijat linnas, nyinyi mumekuwa umma bora ulotolewa kwa watu. Umma bora ulotolewa kwa watu kama mtume vile namna alivyotolewa na umma wake ukatolewa kwa watu ukafanywa umma bora. Kwanza tukawa bora kwa ubora wa mtume na tukawa bora na Mwenyezi Mungu kaeleza illa ya khairiyati hadhihi al-umma fi qawli Allah Ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas madha ta'malun ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Isitoshe, mumekuwa umma bora kwa kupewa vitambulisho kutoka mbinguni za kuwa ushuhuda wenu ni ushuhuda wa ukweli, munaentokea ushuhuda kwa wema mwema hao mbele ya Mungu na munaentokea ushuhuda kwa uovu ni muovu mbele ya Mungu. Ni kheri ngapi ili alizopewa mtume Muhammad kisha zikatiririka mpaka kwa umma wake? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas wa yaqulu Allah ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ish ummatan wasata, umma bora, litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, ili muwe mashahidi wa watu na mtume awe shahidi yenu. Ni kweli maneno ya Ikrama, al-khairu alladhi a'tahu Allahu an-nubuwa wal-islam. Na sisi nasema alhamdulillah ala ni'mati al-islam. Wewe ukizaliwa ni muislamu, ukoo wa Kiislamu, kinukiaona ni uislamu tu kwenye nyumba, sema alhamdulillah ala ni'mati al-islam. Au sio? Ni neema nchukua muislamu.
neema kubwa. Ni basi tu pengine hatujithamini Waislamu kwa Uislamu wetu. Lakini ni neema kubwa. Uislamu umekuja kuondosha mazito mengi jemeni. Uislamu umekuja kuleta taisir kwenye mambo mengi, na ambapo ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul usra wala yuridu bikumul, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, hata kiuzito atakawepesi. Ndio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kile jambo sema sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, ndio umma unavyotakiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta miongozo hiyo ya wepesi. Ukileta uzito ni uzito wako, kisha dini kikulemea ni wewe na uzito wako. Mafumu zote hizo ni katika khair. Waislamu watukufu, Ash-Shawkani katika tafsiri yake Fathul Qadir asema inna a'tainaka ya Muhammad al-khair al-kathira al-baligha fil kathrati ila al-ghaya. Hani maneno ya Shawkani. Hakika yetu sisi tumekupatia wewe Muhammad khairi nyingi yenye kiwango cha mwisho cha wingi na kikomo cha mwisho. Maneno ya Shawkani. Qurtubi katika tafsiri yake akasema wahtalafa ahlu ta'wili, watu wa tafsiri wakatafautiana, fil kauthari ladhi, katika hii kauthar ambayo uutiyahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam aliopewa Mtume, ala sitati ashara kaulan, kwenye kauli kumi na sita. Wametafautiana wanavyoni kwenye kauli kumi na sita, ameataja katika Qurtubi. Kisha huyu Qurtubi akasema wal'arabu, na Waarabu, tusamma kulla shay'in kathirin, huita kila kitu kingi. Kila kitu kingi Waarabu katika istilahi yao ya kilugha, fil adadi, kila kitu kingi kwa idadi, wal qadri, na kiasi, wal khatari, hata hatari, kautharan, huita kautha, wingi wa hatari, wingi wa idadi, wingi wa maafa, wingi wa, kwa mustalahi ya Waarabu wanaita kautharan. Ndipo Sufiani akasema haya. Sufiani asema qila li ajuzin rajaa ibnuha ila safari, ajuzi mmoja nkinyanya, kulisemwa kuambiwa kinyanya kimoja ambaye mwanawe mtoto wake alikuwa amerudi kutoka safari, kukasemwa kuambiwa hiki kinyanya, bima ababnuka, mwanao amerudi na nini, qalat, kinyanya kasema bi kauthari, amerudi na kauthar, bi malin kathirin, amerudi na mali mengi sana, amekwenda kuchapa kazi huko, mwanangu akirudi amerudi na kauthar. Sasa umeona hatari ya kutokuwa na maalumati kwenye kufanya mambo yaturudisha kule kule. Aweza ukamsikia mtu asema ata ibni minal mamlakati al-arabiyati al-saudiya bi kauthar. We, sikufuru we. Tumbiwe sikufuru. Mbona? Yuni sura bana. Inatu inaka al-kauthar. Sasa ataka mwambi, inatu inaka al-kauthar. Tafsiri yake nini? Hujui tafsiri. Wewe menasa kauthar ni kilma kikondani ya Qur'ani. Basi hujui mustalahati zake. Ukisikia mtu mwanangu amekuja kutoka Saudi na kautha, takuja vipi na kautha? Hey mwana we, kautha ni mali mengi. Na amekuja na mali mengi. Sawa sawa? Tayib. Ndipo Al-Kumaitu akasema haya. Wa anta, kwanza si ametafsiri Al-Kauthar amekuja na mali mengi. Wal-Kautharu minar rijal, Kauthar katika wanaume. As-sayyidul kathirul khairi, ni yule sayyidi mwenye khairi nyingi. Sema hadha kautharum minar rijali. Ona maneno ya kwambia mtu hadha kautharum minar rijali, huu nkauthari huko. Tena wefanye nadi tafsiri hivyo hivyo, huu nkauthari katika khairi. Unsikilize msikilizaji atapotea maboya ama
hunka uthari katika katika khair. Kumbe umemwambia huyu ni as-sayyidul kathirul khair, hun sayyidi hu kwa khairi nyingi, hun sayyidi kwa khairi nyingi. Al-kumaiti kashindikiza kaseme wa anta kathirun yabna marwana tayyibun wa kana abu kabnul aqaili kauthara. Umeona, wa anta wewe kathirun yabna marwana tayyibun, wewe ni mwingi wa kufanya khairi, tena wewe ni mtu mzuri Marwan, lakini wa kana abu kabnul aqaili kauthara, lakini babako ibn aqail ni kauthara, yeye ndiye alikuwa mtenda khairi nyingi. Kwa hivyo inna a'tainaka al-kauthara, hakika tumekupa wewe nini, khairi nyingi. Kwanza waislamu watukufu, turudi kwa Qurtubi. Qurtubi yasema al-adadul kathiru min al-ashabi wal-ashyai kauthar, unaweza kutafsiri idadi ya wingi wa watu na wafuasi wengi. Mtu akawa na wafuasi wengi basi ni kauthar. Walkautharu minal ghubari, kauthar katika vumbi, alkathiru ni lile vumbi lingi. Ukisema waqad takauthara idha kathura, takauthara idha kathura, kitu kinapokuwa kingi unasema takauthara. Sha'ir Hassan ibn Shabah asema waqad thara naq'ul mauti hatta takauthara, wakathara naq'ul maut, hakika limepeperuka vumbi la mauti, hatta takauthara, mpaka likawalingi, kwa sababu al-kauthar kwa maana wingi. Ndipo Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake asema hivi, al-kauthar al-mufritu fil kathra, ni ile ziada kabisa, ukeukaji wa mpaka wa wingi. Walmuradu bihi huna an-nubuwatu wa dini al-haq, makusudio hapa ni unabii na dini ya haki, walhuda na uongozi, wa mafihi saadatu dunia wal akhira, na yaliyomo ndani katika saada ya dunia na akhira. Kwa hivyo itakuwa Mwenyezi Mungu kusema inna a'tainaka minal mawahibi, hakika tumekupa wewe katika vipaji, ashay alkathira alladhi, vingi ambavyo yajizu an bulughihi al-addu, hushinda hisabu, hushinda kufikia kwake hisabu. Au sivyo? Ni kweli jamani, wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsu, hata nyinyi mkijaribu kutaka kuhesabu neema za Mungu hamwezi kuzidhibiti, na nyinyi hata mitume, khairi nyingi huwezi kuzihesabu, kuzipa idadi yake. Hani maneno ya Qurtubi, wa manahnaka min alfadhaili, na tumekupatia wewe katika jumla ya fadhila, mala sabila lilusuli ila hakikati, isopata ndia ya kufika kwenye uhakika wake. Subhanallah. Wa inistakhafa bihi aadauka, japokuwa walifanya pesi hilo maadui wako, wastaqallu na kulifanya ni chache, fa innama dhalika min fasadi uquli, hilo kwa ufisadi, kwa uharibifu wa akili zao, wa dhu'fi idrakihim, na ufinyo wa fahamu zao. Lakini khairi ulizo nazo wewe mtume ni nyingi sana, wacha wewe bali hata kwa umma wako. Al-Imamu al-Hafidh Abil Qasim Muhammad bin Ahmad ibn Jazi al-Kalbi al-Ghirnati fi kitabihi at-Tashil li ulumi at-Tanzil juz ya 4 safha 451 asema hi al-Kautharu bithai, al-kautharu bithai kwa the mubalaghatun fil kathra, ni kiwango cha mwisho cha wingi. Wa fi tafsirihi, na kwenye tafsiri yake, sab'atu aqwalin, ameleta kauli saba al-Ghirnati, lakini Qurtubi ameleta kauli ngapi, 16, lakini hebu tuziguse hizi saba. Asema al-awwalu, kauli ya kwanza kwenye inna a'tainaka al-kauthar, haudhun nabiyyi sallallahu alayhi wasallam, ni birika la mtume sallallahu alayhi wasallam, hili tutakalo litafsiri kesho, walfarqu bainahu wa bainal kautha. Sasa al-Ghirnati katika kitabu chake at-tashilu li ulumi tanzil asema kauli ya kwanza kauthar ni birika,
alopewa mtume sallallahu alaihi wasallam. Athani kauli ya pili, annahu alkhairul kathiru, ni kwamba Kauthar, inna a'tainaka alkauthar, ni khairi nyingi. Alladhi a'tahu Allahu fi dunya wal akhirah, ambazo Allah kampatia yeye duniani na akhirah. Qalahu Ibn Abbas, haya pia Ibn Abbas kasema. Watabi'ahu Sa'id ibn Jubair, akamfuata kauli hii Sa'id ibn Jubair. Fa in qila, kukisemwa, inna an-nahra alladhi fil janna, hakika ule mto ulioko peponi, min al-khairi alladhi a'tahu Allah, ni katika khairi ambazo Allah kampa yeye. Fal maana annahu ala al-umum, maana ni kwa kuwa hiyo imekuja kwa kuenea, maana kuenea kwa maana khairi si huo mto tu ulioko peponi, pana na khairi nyingine nyingi. Hii ni kauli ya pili. Kauli ya tatu wasema, annal kauthara al-Qur'anu. Kauthari ni nini? Ni Qur'an. Na ukifafanua khairi za Qur'ani, maana ya unga. Arrabi'u, kauli ya nne, Ghirnat yasema, annahu kathratul ashabi wal atba'i, ni wingi wa masahaba, wafuasi na wafuasi. Al-khamisu, kauli ya tano, Ghirnat yasema, al-kauthar annahu at-tauhidu, ni tauhidi, kumpwekesha Mungu. Asadisu, kauli ya sita asema, annahu shafa'a, ni shafa'a, na hiyo shafa'a pia imetajwa. Asabi'u, kauli ya saba asema, alkautharu annahu nurun wadha'ahu Allahu fi qalbi, ni nuru ambayo Allah kaiweka kwenye moyo wake. Wala shak, na hapana shaka, anna Allah a'tahu hadhihi al-ashya'a kullaha. Angalia Ghirnat kisha sema, hapana shaka kwamba Allah kampa mtume vyote hivi, au hakumpa vyote? Allah kampa, walakin as-sahiha, lakini lililo sahihi kati ya yote haya, annal murada bil kauthar, ni kwamba kusudio la kauthar, al-haudhu, ni haudh, lima warada fil hadithi sahih, kwa ilivyopatikana katika hadithi sahihi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atadruna mal kautharu, je, munajua kauthar ni nini? Hayo maneno ya nani? Ya mtume. Mafhum? Atadruna mal kautharu, je, mwajua kauthar ni nini? Huwa nahrun, kauthar ni mto, a'twanihi iyahu, Allah kanipa mimi mto huo, wa huwa alhaudhu, nalonibirika, aniyatuhu adadu nujumi samai, vyombo vyake ni idadi ya nyota za mbinguni. Kwa hivyo hakuna masala msongamano wa kupigania glasi, kana tulioko Karamuni ya glasi mbili tatu watunkao. Hapana, vyombo vyake ni idadi ya nyota za mbinguni. Na imagine Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho, minal jinni wal insi. Subhanallah. Ndipo pale tukasema usipige mahesabu yako kumpigia Mungu. Mahesabu yako hayalingamani na Mungu. Angalia Mungu, yajma'u Allahu al-awwalin wal akhirin min al-jinn wal ins, na wote wataka kulipwa, na wote wataka kuchasuliwa, na wote wengine wataka wengine peponi, wengine wengine motoni, na wengine wacheswe kidogo watole, na wengine mambo tu, mambo mengi. Ukija kwenye hesabu yako utasema tukifufuliwa kwenda mahshar, mpaka wa peponi kuingia peponi na wa motoni kuingia motoni, Mungu tatukua miaka mingapi kutuhesabu? Watu ikra qaula Allah ta'ala, inna Allah sari'ul hisab, ndio itikadi yetu, inna Allah sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Na usizame sana hapo ukaja kukufuru, kwa sababu hisabu za huko si hisabu za huko. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Waislamu watukufu, alhadithu rawahu Muslim min hadithi Anas bin Malik. Na Qurtubi sasa kisha kasema, asahu hadhihi al-aqwal, lililo sahihi zaidi katika kauli hii, al-awwal wa thani, ni ile kauli inaosema khairi nyingi na inaonasa mto. Hani maneno ya Qurtubi, li'annahu thabata 'ani nabi sallallahu alayhi wasallam nasun fil kauthar, kwa sababu inna a'tainaka al-kauthar,
nasi iliyothubutu kutoka ulimi, kutoka kwenye ulimi wa mtume ni nini? Al-Kauthar ni an-nahr. Sasa neno la mtume Kauthar ni mto alopewa. Wasami'a Anas qauman, siku moja Anas bin Malik aliwasikia watu yatadhakaruna al-hawdha, wakikumbushana kumbushana kuhusu ili birika. Fakhal, Anas akasema, ma kuntu ara an Aisha, sikuwa naona kuwa ntaishi, hatta ara amthalakum yatamarauna fil hawdhi, mpaka nione mfano wenu ati wanaleta mjadala kuhusu hawdhi ya mtume. Lakad taraktu ajaiza khalfi, mimi nimeata vinyanya nyuma yangu. Ma tusalli imra'atun minhunna, haswali mwanamke katika wao. Illa sa'alat Allah an yusqiyaha min hawdhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa humuomba Mungu amnywishe kutoka kwenye birika la mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi hawdhihi yaqulu ash-sha'ir, na kwenye hilo birika la mtume mshairi asema, ya sahibal hawdhi man yudanika wa anta haqqan habibu barika. Ya sahibal hawdhi, ewe mwenye haudhi, akimkusudia mtu, nani atakayekukurubia wewe? Nani atakayekupata wewe? Wewe ni haki, ni kipenzi cha Mola wako. Hakuna ambaye aweza kumkurubia mtume sallallahu alayhi wasallam. Alopewa maqama mahmud, alopewa shafa'atul udhma, aloenda kuzungumza na Mungu subhanallah kwenye sidratul muntaha. Hafiki mtu hapo, hayo si maeneo ya kufika mtu. Akafika khairu khalqillahi ajma'in, ni haki Mwenyezi Mungu kumkhutubu kumwambia, inna a'tainaka al-kauthar. Fayaqulu al-Qurtubi, wa jami'u ma qila ba'da dhalik, yote yalosemwa baada ya hayo, fi tafsirihi, katika kulitafsiri neno la kauthar, kad u'tiyahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amepewa rasula, amepewa mtume sallallahu alayhi wasallam, ziyadatan ala hawdhihi sallallahu alayhi wasallam tasliman kathira, ziada ya kupewa hiyo haudhi yake, rehma za Allah ziwe juu yake, tasliman kathira. Na hii ni katika upaji wa Mungu na katika khari yake. Na ukiangalia lugha ya Qur'an, wewe utalipwa siku ya kiyama, utalipwa kwa uliyoyatenda. Lakini angalia ukishika vitabu vya tafsiri, tuna kitabu kimoja si cha tafsiri, kinaeleza mambo ya akhira cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyah, kinaitwa Hadil Arwahi ila Biladil Afrah. Hadil Arwahi ila Biladil Afrahi, kuzigeuza nyoyo, kuzielekeza kwenye miji ya furaha. Waislamu, pana miji inaitwa Biladul Afrah, miji ya furaha. Hakuna kero, hakuna dhiki, hakuna udhia, hakuna fitina, hakuna kukojoa, hakuna kuchuchu. Mkula tu na kunywa na kumangamanga na warembo, tena kihuko. Ni biladul afrah ama si biladul afrah? Ni biladul afrah. Lakini angalia hiyo miji ya furaha, ukisoma neno la Mungu sema, lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Ukikishika kitabu cha Ibnul Qayyim hi hadil arwah ila biladil afrah, ameeleza kauli chungu nzima. Wanavyoni wa tafsiri fassaru ziyada binadhari ila wajhihi alkarim, wametafsiri ziyada kumuona Mungu mtukufu. Na ukibarikiwa kumuona Mungu mtukufu, utaona hujaona starehe katika starehe zote kama siku utamuona jalla jalalu, na siku ambayo utakuwa umekusanywa. Kuna ziara yake ya wadu aifa iliyotajwa na Ibnul Qayyim, itakaoandaliwa watakaocheguliwa kwenye ziada hii ambao watamuona Mungu. Sio kwamba kwa ni watu wote, ndugu zangu. Allah yaqul wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Mafhum, kije kiwekwe kiti kilichopambwa kwa maadini na fisi ya hali ya juu, na watu hawa wameinamisha vichwa wakishtuka, waisikia salamu tu, salamun alaikum, wakiinua vichwa na kuitikia salamu. Fa idha rabbul izza, ndiye aliyewatolea salamu, watu wataona raha sana. Ja'alana Allahu minhum insha Allah, ndipo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala
kwenye khairi hizi kama khutubu mtume inna a'tainakal kauthar, hakika tumekupatia wewe khairi nyingi, na miongoni mwa hiyo khairi ni hiyo kauthar. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho tutazungumza kwa riwaya al-kauthar wal-haud, muungano wake pamoja na kuingilia amri ya Mungu kumwambia mtume fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Hakika mwenye kukubughudhu wewe ndiye mwenye kukatika katika na khairi nyingi. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa na swala niulize. Naam. Naam. Kuhusu salatu safa, nteeleza katika kilima cha tarawih, baada salati tarawih. Kuhusu funga, je, katika safari, jawabu yake mjibu hivi: katika safari ubora nkula, ubora nkufunga? Katika safari bora nkula ama bora ni kufunga? Sawa sawa, nakupa jibu. Wanavyoona wanasema utaipima. Yaweza ikawa kuna usahali, hakuna dhiki katika ile safari, basi kwako itakuwa bora nkufunga. Wengine wanasema kwamba kwa safari mdhiki, basi bora kwako ni kula. Lakini msimamo mkali kwa kuwa maadamu illa ni sababu, ila ikipatikana sababu ya jambo imepatikana na hukumu ipatikana, ile ikikosekana na hukumu imepatikana. Wasafiri haya waambiwa ni sadaka hiyo Mungu kakupa, kubali sadaka yake, kwa hivyo unakula. Sawa sawa. Lakini kwa imani, kuna watu na imani zao, na siku hizi safari si kwamba kwa zina shida hizo. Uenda Nairobi hapa nchenga, ukiinua kitwa tu ndio wateremka shekhe, wewe uponda soda tu. Pia imani zende zake. Mbali ya ruhusa, lakini na sisi tukipata ruhusa pia ufanye inadi kwenye jambo. Mimi iko safari moja katika Ramadhani moja, miaka mingi sana nimesahau miaka, lakini ni karibu miaka 6-7 imenipita. Nilipotea mahesabu siku moja, kawa nenda ziara, lakini ile ziara ikasadifu kuna Quran lolongo, na mimi kawa nimo pia hapo kwenda kufanya lolongo. Nilijuta. Sawa? Sipo nitakaposema hapo, nilijuta kwanza maneno uchafu yanayosemwa. Ndio hii masala siasa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu lazima wawe na hadhara. Nilipopanda boti kuwekea huku, nasema nawaitu adduhulu fi siasa. Mafumu? Taki siasa za yana wala siasa za juzi. Siasa zangu ni dawa na research ndio za siasa. Nampenda khairi katika walimu maduati, haki ya Mungu. Mkitaka khairi na heshima yenu, angalieni dawa zenu. Tuangalieni dawa. Kuna siasa chungu nzima tuataka tuzifanye, watu chungu nzima tutaka kuwavuta. Lakini siasa hizi itakuishia wewe ndio ukatete na nyawe na shoe, muwe hamuzikani. Nasi kikwetu, na sisi, mimi ninavyosema, na sisi siasa huzitukua kijahili. Hatuchukui siasa kistaarabu. Siasa zetu sisi mpaka chuchukanane, mpaka chupondane, mpaka chucheche. Hivi ninavyokuambia, kuna watu wako mbele za haki hawakupachana kisiasa, huu alikuwa uko huku na huu ulikuwa huku. Sitaki kusema mengi, bali linsano ala nafsihi. Mimi usijaribu usema kwamba kwa nichambalia waja kuniliwaza. Usijaribu. Tena namna utakavyokuwa, wallahi alazim, sisemi fakhra wana som wana saim, na Mungu anipe nguvu za akida hii na somo yangu hii. Hata president, mara mkaona hungia presidential escort hizo na mitaa hiyo, yaingia barabara ya ile community hospital ile, yaenda jamani,
tena akasimama huru akamwambia Sheikh Bairo namlekea huko namngoja vizuri sana. Ambia haya nimekusikia. Zunguka mimi na kushukuru tu kwa kuwa umefanya siasa nzuri sana kutuletea chende nyingi sana. Pia chende yako mmeipata. Hula chende alhamdulillah. Na zikija tena kontena za chende ukitutolea pia itakuwa uwema umetufanyia kuishi. Lakini ama uwe una agenti wako huitwa Sheikh upande wa Kisauni Bakarani abadan. Kwa nini? Mfunzo nimelipata. Na kila mwalimu analo funzo hilo. Wanijua kila mwalimu una funzo hilo Weisa. Kwa hivyo kuwa ala hadharin ili ubaki na msimamo wako, ubaki na heshima yako. Sasa sipo huko. Sasa wakati kurudi tukomokoe pale hungoja gari. Allahu Akbar. Vachu la mashakiki. Na kunywa masoda na viazi. Hata hawajali. Sasa hata kama umepewa ruhusa kwendi faragha, angalau ikaipe ile heshima ya mwezi wa heshima. Hata asokuwa Muislamu wako, manake asokuwa Muislamu hajui kwa kuwa wewe umepewa kibali kula safarini. Hajui hilo. Yeye atajua kambi adovu. Angalia hawa ndio Waislamu walivyo. Angaona hii ndio Uislamu. Yeye hasemi ndivyo Muislamu, sema umeona hii ndio Uislamu. Sasa mwaleta kejeli jamani. Hata ruhusa uliopewa hivi, yule ambaye uko katika ada hakupewa ruhusa ya kula, mwenye kunyonyesha hakupewa ruhusa ya kula kwa sababu zilizo. Basi hivi uko kwenye ada yake, tantuma mwanangu mtunambe bofulo pale, enda akatukule bofulo hapo hapo ipokezege hula mbele watoto hao, siku itakwambia ma wewe nkobe tatifuta kuchukana bure. Lazima tuwe na adab na heshima. Na sawa, swali nyingine. Naam. Ni watu wa bid'a. Watu wa bid'a khurafati wa kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakunena, wao huchangaza hadharani Mtume kanena. Mtume hakufanya, huchangaza hadharani kafanya. Na kujitokeza kwa mambo ya kisampuli sampuli waliobuni, ambao lao atakuja Umar bin Khattab kwanza hatapigana na makafiri, kwanza atabaki kunyorosha Waislamu tu kulingamana namna walivoleta uchefuzi katika akida sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutababaika, sisi tutapotea mahesabu kusema do ngalia watu namna nyuso zinavongara. Mwafumu? Sasa hiyo uamuzi ukitoka, kumbe ule mngaro ulikuwa silolote mkionyeshanye. Nkana mfano, sitaweza kumuona mtu una bonge la sijida Sheikh. Bonge la sijida na ikawa silolote sichochote. Ni yale ninaosema sana. Wewe unapofanya ibada ndugu yangu Bazar, kisha fanya shindikizo la dua, ria hazimpeleki mtu pahala. Ria hazimpeleki mtu pahala. Ria na kuitetua na kuikundua hakumpeleki mtu pahala. Ikhlasi yako unalolifanya ni hii nilivyosema, ya kwamba tunaoyafanya machache kuliko tunaolipwa. Na hiyo pepo hatuipati kwa ukombozi wa kitu chochote. Nani aweza kunijadili kwa hapa? Atoke. Wapenzi wa ile ibada, pepo haikomboleki kwa kitu chochote. Pepo ni fadhila za Mungu na rehema zake. Wewe ufanya mchezo? Fadhila za Mungu na rehema zake. Kijengo ki hoteli kilichojengwa na mwanadamu na contractor ambaye ni mwanadamu mwenye kutanganya ntanga mwingi kuliko simiti, lakini akaishaliki ikawa Serena Hotel. Ikapamba. Mara waambiwa wewe kikombe cha chai shilingi 450. Na huijui chai ya majani ya wapi au sukari leli sinangwa kinamna gani, na ukenda ile chai ukipiga ukija ukiingia na hichi kibanda cha chapachi za wanaume, chai utaiona ni ile. Lakini iweje hapo utatoa shilingi 20 ya chai ya kibandani, kule utoe shilingi 400 na akwambia usiulize kwanza, angalia fanya matezo kumechekechea hapa. Sasa ndipo ukiketi kwenye meza Serena ama hoteli nyingine yoyote ya kifahari, kwanza itukue ile menu mwanangu kutahadharisha na Ramadhani hii. Tukuo usome hukungia kibandani uwe.
ukiingia kibandani tagi za kama nchapachi 20 10 umefahamia na uweke nlima kisha ukipewa hesabu utapewa hesabu to mpaka sasa wewe umekula vitu vya shilingi 45 neema dibandani Angi hoteli ndo kagizo uiharibu meza iwe kana tange za barani ukipewa uambiwe haya mwezi nzima sasa unakulipa uwezi takete hapo ushambue viazi tu Mwenyezi Mungu atupe kana jamani Haya Wapi Wasema kwamba kuwa watafukuzwa sasa tutakuja kuangalia mbele ya safari tuangalie kitabu al-Aqidatul Wasitiyah cha Ibn al-Qayyim je itakuwaje mwisho wao Wafaa kuwapiga barao watu wa bidha ile bidha ambao ni mbovu sana iliyoingia katika hata ushirikina Lakini kuna bidha nyingine ufai kumpiga baraa mtu wa bidha wafaa kumvuta Lakini kuna bidha ambao humpeleka mtu katika kufru Mafumu? La, hiyo kumuona Mungu ni moja katika neema na fahari ya malipo na ulipwa waja fulani. Kwa hivyo hiyo njaza na tunu ya watu fulani. Kwa hivyo kutajulikana hawa huko ni kina nani. Mwafumu, hapa hakuna nasi inaosema kwamba watu fulani ndio watakao muona Mungu. Tutakwenda kwa hiyo yani hisabu aya nasema lilladhina ahsanul husna wale walofanya wema sote tumefanya wema sasa kuna ziada wa ziada tu huwa nadharu sasa kungoje kiwango cha ulichofanya cha ruhusu kuwekwa katika kitabu hiko cha kutembelewa sisi ni kukithirisha dua wa madhalika ala allahi biaziz allahumma arina alhaqa haqa arzukna tibaa wa arina albatila batila arzukna tinaba ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعفو عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعفو عنا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وإسلام كيشن يا الخميس سنديو kesho tuna mgeni ustadh Sharif Abdallah min Mumias inshallah na niliwaambia ni kijana barabara mwenye faida nyingi na waombeni hivi moyo mulo nao katika kuja kusikiliza darasa la Qur'ani Mungu atupe moyo zaidi kwa sababu tuko katika ibada mpaka tu hatimishe mwezi mtukufu wa Ramadhani akija ione namba ya watu ile message izidi kuwa na nishati ya kuwa amejiandaa kuwapa watu na wenye kupewa wako huyo mgeni na Ijumaa nitaendelea kama kawaida inshallah Jumamosi tutakuwa na mgeni Sheikh Juma Ali Nzai inshallah Jumapili tutakuwa na mgeni Sheikh Hassan Ahmad ule tulomkurubisha kutoa salamu tu atakuwa na muhadhara wake siku ya Jumapili. Sheikh Juma Ali Nzai atakuwa na muhadhara wake siku ya Jumamosi na mimi nitaweko inshallah. Ijumaa nitakuwa kama kawaida. Kesho ni al-akh Sheikh Sharif. Barakallahu fikum subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta ahlan wa khilla laytahu fi kulli hin. بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا ليته في كل حين ليته في كل حين حافظين ذاكرين قانتين خاشعين مسلمين مؤمنين للإله عابدين شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق يومنا صبر ورفق بدموع البائسين بدموع البائسين إلي الله إلي الله إلي الله
بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا لته في كل حين رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا لته في كل حين لته في كل حين هو للإصلاح عود هو للفحشاء صد